barabara ambayo wananchi wamegojea kwa muda mrefu. Ni barabara ambayo wananchi wa sehemu hii wamekuwa wakiuliza itengenezwe, kwa sababu hii unaweza kusema ndio major artery ya kaunti tatu za Ukambani, Makueni, Machakos na Kitui. Na kwa kufungua hii barabara, mimi sina shaka hii pia itaweza kuleta utajiri mwingi zaidi vile ambassador amesema katika kaunti zetu tatu. Maendeleo kama ni hayo ya mining, mambo ya ukulima, wawekezaji wengi zaidi wataweza, kwa sababu sasa ya accessibility, na wawekezaji wakija, hiyo pia ni kazi kwa vijana wetu, hiyo pia ni njia ya kupambana na kumaliza umaskini katika taifa letu la Kenya. Na ndipo tulionea ni ya kwamba as one of the key programs ya serikali yetu, tukaweka hii barabara as one of the key roads ambayo tungependa ianzishwe. Na furaha yangu niko leo hapa nanyi tukianzisha hii barabara ambayo itatuunganisha kutoka barabara ya Mombasa ilikuwa ifike hapa Kitui, lakini tumekubaliana ya kwamba hii barabara tunataka iguze lami ile ingine ya Garissa Road, ndio wananchi watoke lami kwa lami, na hiyo kilomita 20 ambayo imebaki tutaona pahali ambapo tutatafuta hiyo pesa ndio tuweze tuunganishe, kwa sababu hakuna haja ya kukatisha ikiwa imekaribia kuungana na Garissa Road. So tunataka from Garissa Road to Mombasa Road wananchi wawe wanaweza kutembea bila shida. Barabara hii itarahisisha pia gharama, kwa sababu hata wale wenye matatu na wengine wanalipisha bei ya juu kwa sababu ya vile barabara imeharibika. Barabara hii ikimalizika ni kumaanisha ya kwamba hata bei pia ya usafiri itashuka chini, na hiyo pia itakuwa kwa manufaa kwa wananchi wetu. Yale tu nitawauliza wale ambao wamepata hii kandarasi ya kujenga hii barabara, tafadhali muifanye kwa njia ambaye inastakikana, kwa standard ya juu, na sana sana pia hakuna haja pia ya kwenda kutafuta wafanyikazi kutoka sehemu zingine. Vijana wa hapa wako kazi ya barabara, wawe ndio wenyewe watakuwa wanapatiwa kazi, ndio wawe pia wataweza kubenefit kutoka hiyo bilioni 18 ambaye nimetaja. Isiwe yote inatoka nje, hata zingine pesa, na pia contract ile ndogo ndogo in accordance with our 30% procurement lazima iende kwa vijana, wakina mama na walemavu vile ilivyo dasturi ya serikali yetu. Fazer longa ali, angale.